Njaa ya kichwani ni ipi? Njaa ya kichwani ni ukosefu wa ubunifu, uthubutu. Njaa ya kichwani. Njaa ya kichwani ni ukosefu wa kubaini vipaji, karama Mungu alizokupa uweze kuzitumia. Kila mtu Mungu amemgawia kwa namna yake vipaji mbalimbali, na kila mtu Mungu amemuumba kwa wito wake na swali lake. Kila mtu ana swali lake, na swali hilo ambalo natakiwa kulijibu linafanana na sura yako. Maswali hayafanani, lakini nakuta tunakufa tukiibia majibu ya maswali ya wengine. Huyu amempa swali la kujumlisha, wewe la kutoa, unashindwa kutoa, unanakili la kujumlisha kule, naandika majibu ambayo si yenyewe. Njaa ya kichwani ni kuigiza. Na kwenyewe kunaita shida. Mtu aweze kuthubutu akaanza vya kwake. Kwa mfano, kuna mtu fulani alianzisha shamba la nanasi, akalima, akanunua bajaji. Na huyu hivyo jirani na mwenyewe akalima nanasi. Baada kusema hebu nilime miogo na mimi, sasa nalima nanasi kumharibia biashara huyu. Eti naye aje anunue bajaji. Na mwingine juzi tu nishuhudia. Tena hapo Kayanga. Na mmoja ameanzisha kioski, si anauza kitu gani? Si nyanya pamoja na nyachungu. Na huyo pembeni akafungua kioski hicho cha kuuza bidhaa anazouza huyu. Kusudi naye afanikiwe kama huyu alifanikiwa kanunua kabodaboda. Na mwenyewe akaanzisha vya nzungu. Baada kusema hebu mimi nianzishe biashara kioski cha kuuza ntuntunu na masoma, baza kunshekerera, watanicheka. Thubutu. Hiyo ni njaa ya kichwani ya kuigiza mambo ya mwenzako. Njaa ya kichwani hiyo. Maigizo yanakuwa mingi. Thubutu leo uanzishe cha kwako. Kadri Mungu alivyokupa hizo karama. Njaa ya kichwani ni ukosefu wa maarifa. Ukosefu wa maarifa. Maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. Soma kitabu cha nabii Hosea sura ya 4 aya 4 na kitabu cha nabii Yeremia sura ya 3 aya 15. Niona maana paroko alikuwa anasikitika kuona kwamba hapa hatuna mito ya upadre, wachungaji ambao wanatoka kati yenu. Wachungaji wadondoki kama senene kutoka huko mbinguni au kama mvua, wanazaliwa ndani yenu na kulelewa ndani yenu. Kwa hiyo tuendelee kuombea wachungaji tulio nao na wachungaji ambao wamezaliwa na kulelewa na ambao watazaliwa, waendelee kuitikia miito mitakatifu katika kanisa. Mwenye njaa ya kichwani ni yule anayetegemea hirizi mfanikishe mambo yake.
na amevalia kailizi, eti kamletee kafanikishe mambo yake. Njaa ya kichwani hiyo. Kama una kailizi na ndio kuna kategemea kafanikishe mipango yako, pole sana. Mwenye njaa ya kichwani ni yule anayetegemea mambo ya ushirikina, uchawi, miujiza. Naona watu wanakimbia kwa uchungaji iti wawape utajiri, sio wawape mambo gani, mafanikio katika maisha. Yani haiwezi kutumia kichwa mpaka ategemee mchungaji feki huyu wa mchongo ndio afanikishe mambo yake. Njaa ya kichwani. Wenye njaa hii ni wale wanaotumia muda mwingi kulala, kusinzia, kuketi mbele ya skrini wakiangalia mipira, maigizo, picha chafu na kadhalika. Daima nakumbuka kajitu waka sitakasahau. Mimi barabara hiyo ni darasa kwangu. Kuna watu wengi wanaandika kwenye magari nyuma yao huko. Trailers, mabajaji. Sasa siku moja nikakutana na ujumbe umeandikwa nyuma. Nasema, endelea kulala, utakula ndoto zako na kitoweo ni kokoroma. Yani akatanisoka huko. Kasema atakuwa na washirikisha wote ambao endelea kulala, utakula ndoto zako. Sijui zinashibishaje ndoto. Na kitoweo ni kokoroma. Kroget ndio kitoweo. Wenye njaa hii ni wale wanaoshindwa kuzingatia methali au hekima ya Waingereza. Waingereza wanasema hivi: kwenda kulala mapema na kuamka mapema humpa mtu afya, utajiri na busara. Early to bed and early to rise makes a person healthy, wealthy and wise. Tupambane na namna gani na njaa ya kichwani? Kupambana na kushinda njaa ya kichwani, la kwanza zingatia K3. Zingatia nini? Unazifahamu K3 Kuandika, kusoma na kuhesabu. Hapo ndakuwa umeshinda walau kwa kiasi fulani njaa ya kichwani. Kisha zingatia hizo K3 za msingi ambazo tunafundishwa katika shule ya msingi na zinaendelea. Ukishazichezea hizo, njaa ya kichwani utakaa nayo. Kuandika, unayoandika inasomeka vizuri. Kusoma, unasoma vitu gani vya kuleta maendeleo? Kuhesabu, unakujua. Anasema wajinga ndio wali wao. Njaa ya kichwani ni ujinga. Kwa ufupi, njaa ya kichwani ni ujinga na zaidi ni upumbavu. Ndio njaa ya kichwani.